Kwa majina naitwa Amili Mpwimbwi, ni diwani wa kata hii ya Dunda. Tuhakikishe katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ametoa hela kwenye kata yangu ya Dunda. Tupu ndani ya mwaka huu katika madarasa mapya tumepata zaidi ya milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na yameshakamilika. Kwa hiyo lazima mimi na wananchi wenzangu wa kata ya Dunda tushirikiane kuhakikisha wanafunzi wote wanaripoti shule kwa kadri walivyopangiwa katika vituo vyao. Lakini pia kudhibiti utoro ili fedha zilizotolewa ziweze kuzaa matunda katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia hali ya usalama kama tulivyosema kwa baadhi ya maeneo hasa katika vitongoji vya Ukuni na Broko P kuna shida kidogo ya uhalifu. Tumeweka mikakati madhubuti ya kudhibiti hilo kuanzia uwepo wa sungusungu, kupata msaada kutoka jeshi letu la akiba la mgambo, lakini pia zaidi kutengeneza kituo cha polisi ambacho kitaoperate kwa muda wa masaa 24 ili angalau wahalifu wasiwe na matumaini ya kupazoea katika maeneo haya kwa sababu huduma zile za kiusalama zinapatikana. Na zaidi tumegusa kundi la vijana ambalo ndio kundi kubwa lenye shida ya ajira. Serikali yetu haiwezi kaajiri kila mtu, lazima wengine tutumie akili zetu katika kuangalia njia za kujiajiri. Leo hii tumeanza katika programu ya kuwasaidia vijana kwa kuwakopesha pikipiki kwa zamana yangu mimi kama diwani, lakini pia chama changu na ushirikiano wao wenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni waombe pia wale ambao tumewadhamini katika kupata mkopo huu kwa gharama nafuu za kulipa kidogo kidogo kwa muda wa mwaka wawe waaminifu ili waweze kurudisha fedha zile zilizotolewa kwa ajili yao ili na wengine nao fursa hii iweze kuwafikia. Zaidi ni waombe sana ushirikiano wananchi wa kata ya Dunda, na ni waombe sana tushirikiane katika dhati ya moyo wetu na tuhakikishe tunashirikishana kwenye kila hatua ya maendeleo hasa kupitia fursa zinazopatikana katika kata yetu ya Dunda. Tumepanga na afisa maendeleo kata pamoja na afisa vijana wilaya kuhakikisha vijana wanajengewa uwezo wa kuibua miradi, lakini pia kutunza fedha na usimamizi wa fedha za miradi ili waweze kujikwamua kupitia fursa ya mikopo isiyokuwa na riba ya halmashauri. Kwa hiyo naamini katika kipindi hiki cha miaka miwili tutayafanya mengi kulingana na wananchi tutakavyokuwa tumeshirikiana na mipango iliyoibuliwa kutoka kwangu na wananchi wenyewe ili tufikie lengo la maendeleo, tufikie lengo la kukiheshimisha chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia tumsaidie rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kupunguza kero katika maeneo yetu. Mbali na haya, ipo mipango ambayo ipo ndani ya ilani, niahidi kuitekeleza kwa kusimamia utekelezaji wa ilani, lakini pia na ipo mipango mingine ambayo iko nje ya utekelezaji wa ilani, shughuli za maendeleo za muda mfupi tutajipanga kuhakikisha haya yote yanafanyika. Baada ya kusema, niwashukuru sana na niwashukuru sana wananchi wa kata ya Dunda na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa jumla. Lakini pia nimshukuru mbunge wetu, anafanya mengi kupitia mpango wake wa mfuko wa jimbo. Nafikiri ndani ya wiki hii naweza hata mkipita waandishi mkaona mabadiliko, tayari wameshaanza mpango wa kujenga visiki vya kufunga taa za barabarani, na kata yetu imepewa kipaumbele sana. Haya ni mapenzi yake makubwa Mheshimiwa mbunge kwa kata yetu ya Dunda na halmashauri yake ya wilaya ya Bagamoyo. Hivyo tumuombee Mungu azidi kufungua fursa na aweze kupata fursa za kifedha kwa ya kumudu shughuli za maendeleo katika kata yake. Ushauri nitoe wito kwa wanachama wenzangu kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya matawi, ngazi ya kata. Nikimwona mwanachama wa CCM baada ya kura za maoni, baada usipatikana kiongozi na yeye bado anaendeleza makundi, ana sifa za kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali, pamoja na fomu za uchaguzi za ndani ya chama zitatolewa, lakini mwandike jambo la ziada, mwandike yafuatayo. Kama mtu anao nafasi ya kitongoji, mwambie bwana, nafasi hii kuna kupata na kukosa. Aishahidi kwamba alikuwa fomu, naambiwe ukikosa kwenye kura maoni unakuwa ni sehemu ya kampeni ya nini? Namwambie ukija kusaliti tuna hata kukishtaki. Ashaidi yupo hapo, ndio aruhusiwe kwa hili hata kwa kama kuna kupata na kukosa. Anayekuja yeye lazima ashinde, msimpe fomu hapo, lazima ashinde, asipe fomu. Wako baadhi ya watendaji wa serikali wanakiangusha Chama cha Mapinduzi, wengi sana hawatimizi wajibu wao ipasavyo, wamekuwa
kwa sehemu ya shida ya ndani ya chama chetu. Serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inajitahidi sana kwa uadilifu na kupata maendeleo ndani ya nchi hii. Lakini baadhi ya watendaji wamemwangusha Mheshimiwa Rais. Na mimi nafurahi sana kwa Mheshimiwa Rais sasa anaanza kupata pakua. Na ameanza ndani ya chama taifa na sasa hivi kune ataanza kwenye mikoa na wilaya. Ataanza kwenye serikali hivi unakuwa nyingine ataenda sasa. Mheshimiwa Kiti ni kuombe sasa. Kama kuna watendaji ndani ya kata wanaonekana si waadilifu na hawaendani na kasi ya sisi, tuambieni sisi wenye uwezo ili waondolewe ndani ya kata ya Dunda. Ili waondolewe